yupo? Nataka niambie Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye anaona ni mtu wa kiburi, ako na kimbele mbele, anataka kugawa Kenya, analeta ukabila. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, bado Kenya haina deputy president. Rigathi Gachagua bado ni MP. William Samoei Ruto bado ni deputy president. Nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe ukisema ya kwamba kampuni yenu ya serikali ni kampuni, inamaanisha ile hustle fund mlikuja nayo ndio kampuni. Azimio hey! Azimio power! Mtatembea na baba? Mtatembea na baba? Naambia William Samoei Ruto awache kutumia maskari vibaya. Alisema ataongeza mshahara. Leo hii hawana mshahara. Na tunamwambia Eric Omondi atoke ndani. Eric Omondi atoke wapi? Eric Omondi atoke.